Ezra imekuwa poa sana. Tunashukuru God kwa hiyo opportunity. And we pray that you'll attend many, many more. And thanks to the Focus, thanks to Focus Kenya for organizing such a forum. We really appreciate. We've grown. Personally, I've grown so much, especially in so many areas of life, including how to interact with the scriptures and personal devotion. And yes, I'm so excited. The food was awesome. Accommodation was good. And Focus Kenya wanakukaribisha kwenye mkutano wa Ezra kuanzia tarehe 28 Disemba mwaka huu hadi tarehe 1 Januari mwaka wa 2024 katika chuo kikuu cha Kabarak, jiji la Nakuru. Mkutano wa Ezra ni mkutano wa ufafanuzi wa maandiko ambapo wanafunzi wote wa Kristo kutoka vyuo vyote vikuu nchini Kenya wanakusanyika kusoma neno, kushirikiana na kujuana. Ada ni 3,950 kwa kila mwanafunzi na 7,500 kwa kila mshirika. Jisajili leo na uwe sehemu ya wafaidika wa mkutano wa Ezra. Sheria ya Bwana, kuisoma, kuifanyia kazi na kuifundisha. Tukutane Kabarak.